Ni hede ya mabura maya madhi kukwea kilithi madhi. Liyadu maumagaraga kwekenia na kwega agara na kaunti ya Naikuru ni kumwega wakule ya dumarage nete kwa wige. Uduli ya hukiri wa mwanyani ati, agedi marari ya igima kiliari ya mashereti Naikuru mwaka mudhiru hede ya mabura otamaya. Samuel Otokole ulianiwe wade ni wa National Park ino ya Naikuru ni arata liria. This time round we are in the festive season, the Christmas. And we've recorded a good visitation to the national park. This year compared to last year 2016, we have actually seen visitors double. Last year we had 840 visitors who visited us on 25th December. But this year around we had 1,700 visitors coming in. Ni wakati mzuri kwa maana hii mwaka kama nchi tumekuwa na tension kwa ajili ya uchaguzi. So kwangu mimi na jamii yangu imekuwa wakati mzuri sana kwa maana tumejirefresh. Oho ene mikaamwe nocio ni maugite mikaayo the na nyumba cia ugedi yali jihurumugaru na miaka ya hau kafere. National Park ino ya Naikuru ikoragwo na makiria ma mitheba 50 ya nyamu cia gidhaka, udumwe na nyoni mitheba 450 itiganite. Uduri osho ugagiriria kwedwo ni agedi aingi. Ngiribotera Kameme TV Ritwa Riakwa ni Maina wa Mwangi.